Na basi ukitafakari hayo ya mahindi, tuangazie mengine, kwani polisi katika kaunti ya Busia wamemkamata Pascal Omusolo anayedaiwa kumuuma mkewe sikio na mdomo walipokuwa wakizozana. Pascal alikamatwa mahala pake pa kazi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Nambale. Hata hivyo, mwanamume huyu anadai alitaka kumfunza adabu mkewe baada ya kupata habari kwamba alikuwa na mahusiano nje ya ndoa. Mshukiwa huyo atapelekwa mahakamani hapo kesho. Kulingana vile tumemhoji, walikuwa wanapigania mambo ya kinyumbani, kutoaminika katika ndoa. So katika hiyo harakati ya kupigana, bwana anasema mama alimshika sehemu nyeti. Baada ya kumshika sehemu nyeti, naye mzee akajiokoa kwa kumuuma mdomo wake wa chini.